Mtazamaji, baada ya pumziko hilo tuangazie kuzagaa kwa ugonjwa wa COVID nchini ambapo watu 246 wamebainishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa sampuli 2484 zilizopimwa katika saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya imesema kiwango cha maambukizi sasa ni 9.9%. Kufikia sasa jumla ya visa 329,353 vimethibitishwa humu nchini. Wakati huo huo, wagonjwa 202 wamepona na kuongeza idadi jumla ya wagonjwa waliopona hadi 320,566. Takwimu kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins inaonyesha kuwa zaidi ya watu 1,538,000 wameambukizwa ugonjwa huo kote duniani, huku wengine zaidi ya 6,000,000 wakiwa wameaga dunia. Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali, unafahamu kwamba leo ni siku ya kina baba ulimwenguni. Tumekuandalia taarifa hapa ambapo Jumapili hii tarehe 19 mwezi Juni mwaka 2022 iliadhimishwa kote duniani kama siku ya baba. Katika mataifa ya Ki-katoliki ya bara Ulaya, hali ya kuwa baba imekuwa ikisherehekewa tarehe 19 mwezi Marchi kama siku ya Mtakatifu Joseph tangu enzi za kadri. Nchini Marekani, maadhimisho ya siku ya baba yaliadhimishwa na Sonora Smart Dodd na kusherehekewa kwa mara ya kwanza mnamo Jumapili ya tatu ya mwezi Juni mwaka 1910. Hapa nchini Kenya, shamra shamra iwapo kulikuwa na zozote hazikupewa uzito wote, na siku hiyo imepita bila kutambuliwa licha ya wajibu muhimu unaotekelezwa na baba katika familia. Mwanahabari wetu Serfine Achieng amezungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu muhimu wa siku hii. Ni katika hospitali ya kujifungulia kina mama ya Pumwani jijini Nairobi ambapo tunakutana na Francis Mwangi. Francis ana furaha tele kuhesabiwa kama baba baada ya kujipatia mtoto wake wa kwanza. The feeling is it can't be explained, but it's very a good feeling. I'm very happy. Anakiri kwamba wajibu mpya kama baba unampa hisia ya uwajibikaji. Kuna ile feeling ya wasiwasi pia sana. Lazima tungangane pale juu. Kama una ile pesa, hata shughulikiwa vile unahitaji. Ever since I got pregnant, he's been with me the whole journey. Amenisupport vizuri, clinic amekuwa akinipeleka. Licha ya shamra shamra ambazo hushuhudiwa wakati wa maadhimisho ya siku nyingine kama vile siku ya kina mama duniani, siku ya kina baba haikuadhimishwa kwa sherehe zozote, huku baadhi ya Wakenya wakilaumu gharama ya juu ya maisha. Ingekuwa ni sherehe ya kina mama leo, mji ungekuwa umefurika, mambo yangekuwa ni mengi yanafanyika. Lakini kwa sababu ni sisi ya kina baba, naona tumeachwa nyuma. Sio kweli hakuna pesa kabisa, hali ni ngumu, vitu vimepanda. Siku ya kina baba mwaka huu inaadhimishwa huku wasiwasi ukiibuliwa kuhusu ongezeko la kina baba wanaokwepa majukumu yao. Watoto wanaenda mpaka wanakasa sawa wamekosa baba. Sasa waende wakijua kwamba sisi tunawapenda na waonyeshe tu thibitisho kwamba hao ndio wa baba. We need to show evidences that we are actually responsible fathers, so that we raise the boys of this world to be next generation fathers. Ningeomba wanaume wote Kenya mzima tuweze kuchukua ile responsibility na tukue pale kwa watoto wetu, tukue hapo juu watoto wetu. Happy Father's Day to you, happy Father's Day to every man when he fights for their responsibility. Happy Father's Day to you. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Serfine Achieng Oma.